engeneko kongamano la walimu wakuu linang'oa nanga hi katika kaunti ya mombasa zaidi ya walimu wakuu el7 wanakutana kujadili mustakabali wa elimu wakati ambapo kumekuwepo na changamoto za fedha francis mtalaki anahudhuria kongamano hilo na anaungana nasi mubashara kutoka mombasa hujambo mtalaki je walimu wanasemaje Na salama mashirimani kwamba walimu wana mengi amatarajio kuhusiana kongamano hili ambalo ni kongamano la 46 linalofanyika katika kaunti hii ya mombasa katika wiki hii watakuwa na dadisi mengi kuhusiana na mstakabali wa elimu na hapa nilipo nipo na baadhi ya walimu wakuu pia ambao tayari wamekwisha jaajaa na kuingia katika ukumbi, ukumbi huu kuweza kutarajia mengi ambayo yataku kusemwa na wizara ya elimu pamoja na vile vyama viwili va Uh, waalimu ambao vitakuwa vinatoa baadhi ya maswala muhimu na muhimu kabisa pia kuna maswala ya fedha ambazo kama waalimu wakuu wamekuwa wakitaraji iweze kusema nao hapa labda ukisonga hapa karibu tueleze majina yako unatoka shule gani alafu katika hili kongamano la 46 matarajio yako ni yapi? Oh ya. okay, sawa asante mimi ni daniel osanya kutoka homby matarajio yangu ni kuwa serikali ingeweza kuzungumzia Uh, ukosefu wa pesa ambazo amini kuzungumzia hela ambazo tulikuwa natarajia hatukupata na pia masuala ya, ma, ya karo ya wanafunzi e, ile pesa wanafunzi wanalipa wana, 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 wana kwa saizi wanafunzi wa, kuna changamoto kwa wazazi kwa hivyo kuendesha shule inakuwa ni ni, ni, kuna ugumu wa kuendesha mashule na kukosa kwa hii kumeathiri vipi kama kwa shule yako shughuli za kawaida naendesha vipi shule pengine hapo tuna changamoto ya kulipa mishahara ya wafanyikazi na pia kupeleka wanafunzi katika michezo na hata kuigiza uh, sawa Mm. satocha tupate mwalimu mwingine songa karibu tueleza labda wewe pia unatoka katika shule gani na mambo yapi ungetaraji kwamba serikali wizara ya elimu pamoja na ule muungano wa walimu ambao wewe ni mmoja wa wanachama uzungumzie kuhusu nini asante sana kwa majina ni manuel owino mwalimu mkuu shule ya upili ya mseto mulaha kutoka uh, katika Siaya ya kaunti katika kongamano hili kweli kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakumbana nazo kama walimu wakuu hasa kwa wakati huu tunagundua kwamba bei ya bidhaa zimepanda sana na mara nyingi watu wanadhani bei za bidhaa zimepanda nje na sio shuleni hasa kupata vyakula ni shida wakati mwingi unapata marage bei imepanda karibu 1018 20 na ilhali wakati ambapo tulikuwa tunafanya yetu tulikuwa tumeweka pengine 1013 kwa hivyo unapata tuna madeni mazito sana na tunatarajia wazazi kuwa waweze Uh, pia kuweza kulipa karo ili tuweze uh, kupata vyakula uh, mambo ya capitation imekuwa ni shida pia wakati mwingine yanakuja kuchelewa na hasa kwa upande wa uh, ile tuition fund ambapo uh, bei uh, ambayo inaletwa haitoshi uh, unapata kwamba tukiwa tumenunua vitabu tununue uh, makaratasi ya eh, masomo na tulipe vitu vya Uh, mahabara wakati mwingine tunapata kuwa tuna deni kubwa na inazidi kupanda na hata tunapopata zile fedha tunaandika cheki siku moja tu na tumekamilisha tumemalizana na, na hii akaunti kwa hivyo tunapata kuwa kidogo serikali na, naomba kwamba iweze kusaidia twaweze ku hiyo uh, capitation kwa kulingana na, na bei ya vitu ili tuweze pia tusikosane na wale suppliers wetu kwa sasa mmepata fedha ndio fedha tulipata na tumeimaliza pia <laughs> na nailhali bado muhula inaendelea yeah. yeah. kando na hiyo changamoto zingine ni zipi labda mngetaja mngetaka serikali iweze kushughulikia mambo ya ah, kuna ile hali ya kwamba hii 100% transition imeleta wanafunzi wengi sana shuleni na wanafunzi hao ambao wameletwa wakati mwingine inabidi tuweze kuwakaribisha alafu tunapata kuwa sasa hatuna nafasi za kutosha uh, kuna ile congestion katika shule nyingi ambapo inaleta shida zingine pia kwa hivyo kuna hiyo hali ya kuwa wanafunzi uh, kidogo hawako comfortable shuleni jinsi wanavyopaswa kuwa kwa sababu ya 100% transition ambayo inafanya wanafunzi wengi wanakuja shuleni na inakuwa ni changamoto asante sana mwalimu kutoka kaunti ya siaya ambaye ni mmoja wa walimu wakuu 7 wakiwa hapa katika kaunti mombasa wakitaraji mengi kutoka kwa upande wa kiserikali lakini makuu zaidi akisema kwamba ni ule mgao wa serikali uweze kufanyiwa marekebisho waongezewe kibaba kidogo ili waweze kulipa baadhi ya wale ambao wanatoa huduma katika shule hizi za upili ambao wamekongamana hapa tutakuwa tukitaraji pia kutoka kwa mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za upili kote nchini bwana indi muli akitoa taarifa mwendo wa saa sita unusu hivi kwa hivyo basi mashirima kuna mengi ya kutarajia kutoka kwa upande wa waalimu pamoja na wiki nzima kutoka kwa upande wa TSC na vile vyama vya nat na kupet ambao pia watakuwa ni wenye kufika hapa kuweza kuhudhuria kongamano hili la siku tano mashirima Naam, shukran talaki kutoka kaunti ya mombasa